kwa familia ya marehemu aiwe wageshi yangu ni kuleta rambirambi zangu kwa niaba yangu na watu wa Katundu kwa sababu ya kuachwa na huyo mtoto ambaye kulingana na vile tumesikia hapa alikuwa mtoto wa ajabu. Ili kwanza niwasalimie Raji ni Mulega. Mulega lingi. Ili ni Mulega. Ili si yote. Tukenda kisi ya lingi. Santi sana. Wana asifuwe. Mama hivi. Na baba hivi minta kusama hivi. Wakati tunakuta kwa mazishi kama hii. Tunaambia watu. Tunajua ile mnapitia. Mimi nataka kuambia ukweli wa kabisa. The only people who know what you are going through is yourself. Sisi tunaweza kuwapa roho kuwashikilia, but you can only imagine the pain that these parents are going through. So as a parent, I can only imagine the extreme pain. For those who don't know, we have got our chair of the Health Committee in Parliament. It takes a lot of investment, a lot of pain, a lot of sacrifice to produce a doctor. To produce any other graduate is expensive and costly.